Mambo vipi mwana Sam TV, jambo na karibu. Mvutano mkali wa kurushiana maneno miongoni mwa viongozi wa chama chake Rais William Samoei Ruto umeweza kuzuka kuhusu mtindo utakaotumiwa kuweza kuwateua viongozi watakaowakilisha muungano huo wa Kenya Kwanza kwenye bunge la Afrika Mashariki. Kiini cha mzozo huo ndani ya muungano utawala hapa nchini ni kwamba wagombea wameweza kutawanywa katika vikundi vitano, ambapo kwa kila kikundi mgombea mmoja ataweza kuteuliwa kuweza kuwakilisha taifa hili la Kenya, aswa utawala wa Rais William Samoei Ruto kwenye bunge hilo la Afrika Mashariki, ukipenda East Africa Legislative Assembly. Kituo cha The Star kimeweza kudokeza kuwa mgawanyiko umeanza kuonekana ndani ya mrengo huo wa Kenya Kwanza, kufuatia kwa baadhi ya mikoa ama ukipenda maeneo hapa nchini kuanza kulia kusalitiwa katika uteuzi wa wabunge wa bunge la Afrika Mashariki kuelekea kwa mkutano wa wabunge wa Kenya Kwanza utakaofanyika mnamo siku ya Jumatano tarehe 15 chini ya usimamizi wa Rais William Samoei Ruto. Inasemekana Rais William Samoei Ruto aliweza kuamini mbunge wa walio wengi bungeni bwana Kimani Ichung'wa pamoja na seneta Aaron Cheruiyot kuweza kuunda mbinu itakayotumika kuwateua wabunge tano kwa nafasi tano ambazo waliweza kupewa na bunge la Afrika Mashariki kama mrengo ambao upo madarakani. Mfumo huo uliopendekezwa na wabunge hao uweze kutumiwa unasemekana kulenga kuwapa baadhi ya viongozi kutoka jamii fulani nafasi ya kwanza kuelekea kwa zoezi kubwa la kupiga kura bungeni mnamo Alhamis, baada ya Ruto kuandaa kikao mnamo Jumatano tarehe 15 Novemba, ambapo bunge la kitaifa litafanya uchaguzi na kuteua watu 9 kutoka kwa majina 27 ambayo yaliweza kuteuliwa na kutumwa bungeni. Chini ya mtindo huo wa Kimani Ichung'wa pamoja na seneta Aaron Cheruiyot, Joel Nyambane, Geoffrey Korobia pamoja na Fred Muteti waliweza kuwekwa katika kundi la kwanza, ambapo mmoja ataweza kuteuliwa kutoka miongoni mwao kuweza kuwa mbunge wa Afrika Mashariki. Kikundi cha pili kinajumlisha Yasaa Jabaa, aliyekuwa seneta wa Mombasa Hassan Omar, aliyekuwa mwakilishi wa kinamama katika kaunti ya Nandi Zipora Kering, na waliweza kuwekwa pamoja uteuzi uweze kufanywa na kumtoa mmoja wao kuelekea katika bunge la Afrika Mashariki. Kikundi cha tatu kinajumulisha watu kama mbunge wa sasa wa bunge hilo la Afrika Mashariki Abdikadir Aden, aliyekuwa seneta Falada Imani pamoja na Lilian Tomitom, waliwekwa katika kundi la tatu kuweza kumteua mmoja wao kuelekea katika bunge la Afrika Mashariki. Kikundi cha nne kinaunganisha aliyekuwa muaniaji wa kiti cha uwakilishi wa kina mama katika kaunti ya Turukana anayefahamika kama Rebecca Logoiya, Salim Busidi pamoja na Jonas Kuku, kuweza kumteua mmoja wao ambaye wanaona anafaa kuwakilisha Kenya katika bunge la Afrika Mashariki. Kikundi cha tano na cha mwisho kinajumulisha aliyekuwa seneta mteule katika utawala uliopita David Sankok, aliyekuwa mbunge wa Igembe ya Kati bwana Kubai Iringo pamoja na Frederick Charles, nao kuweza kumteua mmoja wao ambaye wanaona kwamba anafaa kuweza kujiunga na wengine kuelekea katika bunge la Afrika Mashariki kuweza kuwakilisha serikali ya Kenya Kwanza. Juhudi za kumtafuta kiongozi wa walio wengi bungeni bwana Kimani Ichung'wa kuelezea zaidi kuhusu mtindo huo azikuweza kufua dafu, kwani hakuweza kuchukua simu alizopigiwa wala kuweza kujibu arafa alizoweza kutumiwa kwa nambari yake ya simu. Rais William Samoei Ruto anatazamiwa mnamo siku ya Jumatano kuongoza mkutano wa muungano wa Kenya Kwanza katika ukumbi wa ikulu kuu ya Kenya kupiga jeki uteuzi wa wabunge watakaowakilisha mrengo huo tawala katika bunge la Afrika Mashariki. Zidi kupiga subscription na rejea na matukio mengi zaidi. Langu jina nafahamika kama Edwin Onyancha.